Nairobi na panga na mingo mama yangu. Ai. Okay. Ah, mambo. Ah, mambo poa kabisa, oh. Eh. Halafu. Eh, sina upaye. Za wapi? Kumbe Nairobi na panga na mnaifu. Ya kwaga hivyo. Mama yangu. Za wapi unaenda wapi? Eh, mimi nimetoka tu nini maushakoshako kitoko. Mm. Nimetoka kuchukua pesa ya bonus ya miwa. Sasa naifika fika tu hivi Nairobi kitoko. Ah, kwa hivyo umejaa? Eh, nime ah obvious. Nimekoloded. Ndio, nimekoloded. Sasa nenda kutolea form. Mtawezana. Pinduka hivi ukiongeanga. Mtu anapindukanga hivi yake. Eh, na eh. Unajua mbuta hivi yeye nikusukumwa na maisha. Atumesema nitawezana? Eh. Si ndio? Mimi ni mtu hatari bwana. Sasa mimi nafanya kazi kwa kampuni ya Wahindi. Hala, okay. Ya masimu. He ndio? Matenje, yani kali, sawa? Matenje? Eh. Matenje ni? Si simu. Oh, simu, eh. Kwa unatumia simu gani? Mimi? Eh. Ah, mimi sinanga simu, mami. Unanga simu? Eh. Sasa mimi atakuzia simu. Ah, are you serious? Ona hii simu? Eh. Ni simu huko. Eh. Ni 60K. Lakini juwe ni arifu na kuzia ngiri tatu. Wacha mchezo. Eh? Ngiri tatu. Wacha mchezo. Ngiri tatu. Kweli? Eh. Kwa hivyo sasa ulete do. Nikupatie pesa. Eh, leta pesa. Mama yangu. Ngiri tatu. Ngiri tatu. Are you serious? Hauwezi pata arifu kama mimi. Ngiri tatu. Okay, ngoja. Ngoja. Moja. Mbili. Usungoje basi. Eh. Tatu. Eh, namna hiyo. Asungeongeza 500. Hapana. Ungeongeza 500. Haiwezekani. Eh. Na sasa ite nje. Yes. Ushindu kionyesha watu. Eh. Utapigwa. Utapigwa ngeta. Walai. Chini ya maji, chini ya maji, unaona? Oh, chini ya maji, chini ya maji na mlaifu. Alafu ite nje. Eh. Iko na internet zote. TikTok, WhatsApp, Yahoo. Eh, yote. Eh. Nakutolea form kali. Mama ya, eh. Sasa ite nje, ushindu kionyesha watu. Eh. Chini ya maji, chini ya maji. Chini ya maji, chini ya maji. Hey. Ni ficha ama na mlaka? Hey, ficha. Ficha, hey. Hata usipigizo ma selfie. Hey. Ni yanga? Usiangalie. Hey. Hey. Eka kwa mpuko. Oh. Sasa utaenda kuwekea line wapi? Hey. Kwa nyumba, sawa? Kwa nyumba? Hey. Oh. Na usiambie mtu bizna yenye na kuchapia, sawa? Feli. Chini ya maji, sawa? Wasi, hey. Hey. Sande sawa. Mtu wangu. Sawa. Sande. Kitochekiana. Sawa. Aya, bye. Hey. Na ficha. Sasa ule mtu alikuwa ananilingia. Kocha, enga, umesema nisionyeshe mtu. Nisionyeshe mtu. Sasa, na alikuwa ananilingia saiti. Kocha, sasa ndio tachua kweli mimi ni mtu ya, mimi ni mtu hapana mjeso. Ama ni angalie na mama. Makoa. Kwani tuliambia na tukutane saa ngapi? Ah. Ondieki. Hata nilikuwa na shindo kwani umekuja mpaka na mrembo. Ah sio hivyo. Eh. So wewe unanilingianga sana. Na unajifanya filo unachua sana. Ah, sikatai. Mimi hii dunia aliyechusi unamwambia mkoche chini. Acha jasema kwa ubaya unajua bila inafanyika. Eh. Kama ni msichana umepata hakuna ubaya. Si mambo na msichana. Una mambo na msichana. Mako acha nikwambie. Ni miaka yako imeenda. Kama ni umepata mtu ya kuoa. Ah, mara moja. Sio hivyo vile unafikiria. Si mimi nakuombanga simu hapa. Oh, uwezi nipatia. Oh, sijui hii, mimi siwezi kukulu, siwezi fanya, siwezi chukua selfie. Eh? Nimepata simu ndugu yangu. Wacha vile unanilingianga na hii simu yako. Sasa. Na hii yako hata hakuna kitu. Mkepe. Unaweza nunua simu kama hii? This phone. Takani hii. Hii. Hata hebu nione. Hii. Unaweza nunua kama hii? Hii. Hiyo si shinda yangu. Eh. Acha nikupe. Mimi nakuuliza na umetoa hata pesa wapi ya kununua? Ati si nilipata kwani si nilipata pona siamiwa. Si ndio? Ulilipwa miwa? Si ndio? 1000. That is my boy. That is my boy. Acha nikuoneshe. Najua siwezi kosa 10. Ni kweli hauwezi. Hauwezi acha nikuoneshe kitu cha nguvu. Yes. Na amesema nisioneshane. Watu hapa hivi wana unacho ukionyeshana. We angalia hiyo kitu cha nguvu. Nilikwambia. Nilikwambia. Okay. Yes. Unasema isionyeshane wewe. Ndio. Wewe angalia. Haishindi. Hiyo yako imeshindwa. Ni kweli. Kabisa. Na umeweka SIM card? Si ndio naenda amesema nikifika kwa nyumba niwekee SIM card kwa nyumba. Eh. Okay. Nisioneshe mtu huku. Niwe na kuonesha kwa sababu ya kuninyima simu. Unasema umeusiwa pesa ngapi? Acha kuonesha watu, acha kuonesha watu. Ni sawa tu lakini umeusiwa pesa ngapi? 3000. Pana mchezo. 3000. Yes. Hii. Yes. Usionyesha mtu nduku yangu. No, ninakuuliza. Umeusiwa 3000. 3000 pesa kitoko na maana hivyo? Unanunua matope 3000. Ah.
Ah, usinipatilishie vitu hata wewe, acha wewe. Mimi nawachua watu wa Nairobi. Nawachua Nairobi. Kwa kupatilisha mnachua kupata. Mimi sitanunua matope mimi. Si ndio umeusiwa hiyo? Ah, leka mbayo. Wacha mchezo. Simu hii. Una ebuweka simu kadi kwa hiyo sasa. Alisema inaingilia hapa nyuma. Wapi? Hakuna. Ah, leka Wacha mchezo. Unajua Nairobi? Yeah. Kuna ingia wajinga 10,000 kila siku. Yeah. Wewe ni mmoja yao. Makwa lakini wewe ni mjinga. Unagongwa matope atukapatiana 3,000. Makwa. Ni pesa ya mimi. Vile utafanya? Report kwa OCS. Hiyo msichana kamatwe. Anaacha danganya watu wengi sana. Sasa tutampikia na simu kani? Na kufanya? Tutampikia polisi na simu kani chamani. Wacha tunatumia tu yako. Unapigia OCS. Hiyo matope. Eh? Tumia tu hiyo piga simu kwa OCS eh? Waeri makwa. Tumia ulicho nacho. Mama yango. Nairobi mtanimaliza. Tunia simama nisimame. Simama nishuke.